Kwa majina naitwa Case, ni mtaalamu wa mifugo kutoka Joac Company Limited. Leo ni siku nyingine tena ya kujifunza kitu kipya, na niseme kitu kipya ni kitu ambacho wataalamu wangu wanakijua, ila tunagongelea msumari kwa yale wanayojua ili waendelee kuwa bora zaidi. Leo tunapenda kuzungumzia kitu kimoja au topic kimoja ambayo inaitwa ni non protein nitrogen. Kuzia nani protein nitrogen, nazungumzia kwamba vitu ambavyo ni vyanzo ambavyo vinaweza vikabadilishwa kuwa protein, au ni vitu ambavyo microbes wanaweza kuvibadilisha kuwa protein. Yani ni kwa mfano unakuwa na bacteria, si ndio? Unakuwa na bacteria. Hawa bacteria wana uwezo wa kubadilisha baadhi ya compounds kuwa protein. For example, bacteria anaweza kubadilisha urea, anaweza kubadilisha creatine, si ndio? Anaweza kubadilisha ammonium, si ndio? Hii ikawa protein. Okay. Kwa hiyo nikizungumzia nani nitrogen protein, nazungumzia compounds au vitu ambavyo vinaweza vikachakatwa na bacteria kuwa protein. Kwa nini tunazungumzia nani protein nitrogen source? Nani protein nitrogen? Tunazungumzia nani protein nitrogen kwa sababu wafugaji wengi wa ng'ombe wana changamoto ya kupata majani bora. Na kama mnakumbuka, mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na body scoring system, namna ambayo tunaweza tukafanya assessment ya shamba kuona ng'ombe ambao hawako vizuri katika mambo ya lishe, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ya changamoto ya kutokuwa na majani bora, wafugaji wengi wanatumia natural pasture, majani ambayo yanapatikana tu kwenye mazingira. Sasa yale majani kwa namna moja ama nyingine yanakuwa labda yana high fiber, si ndio? Yana high fiber. Kayakiwa na high fiber au lignin, au inaitwa lignin, haya majani yanakuwa ni very difficult to be digested. Lakini vile vile tunasema ni poor pasture quality. Nikisema poor pasture quality, haya majani sio bora, kwa maana kwamba hata mnyama akila hayawezi kumfanya apate virutubisho vizuri. Kwa mfano, kuna majani yanaitwa super napier. Haya majani yana crude protini nyingi, lakini haya majani ni expensive, na kuyaotesha vile vile ni gharama. Sio kila mkulima anaweza kuotesha. Kwa hiyo wakulima huwa wanakata majani tu na kulisha ng'ombe zao bila kuzingatia ubora wa majani. Kama mnyama atakuwa hapati majani bora, maana yake nini? Maana yake anachokula hakitamtosheleza, na kama hakitamtosheleza itabidi atumie cha mwilini mwake ili kuzalisha energy na mambo mengine ili aweze kusurvive. Atakapofanya hivyo, huyo mnyama atakonda, na kama anavyo kwenye production, uzalishaji utashuka. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya changamoto ya poor pasture quality, ndiyo maana tunaona kuna umuhimu wa kitu kinachoitwa non protein nitrogen. Sasa hii kazi yake ni nini? Mnajua mara nyingi mmezoea kusikia urea ni mbolea, lakini urea, ipo urea ambayo inaitwa ni feed grade. Urea feed grade ni urea ambayo inaweza ikaliwa na mnyama, si ndio? Na ikatumika kama indirect source ya protein. Utakubaliana na mimi kwamba ng'ombe ana matumbo manne, si ndio? Ana tumbo moja inaitwa reticulum, hii inaitwa rumen, inaitwa omasum, na hii hapa inaitwa abomasum. Kwa hiyo ng'ombe huwa anakula, ana regurgitate, inaingia hapa, inatokea. Sahihi. Sasa ng'ombe ni ruminants. Mbuzi ni ruminants. Ruminants ni all animals that feed on green, si ndio? On plants. Kwa hiyo katika tumbo lake lote absorption inatokea hapa, na absorption nyingine inatokea kwenye small intestine. Sawa. Ng'ombe anazalisha maziwa. Ng'ombe ana misuli, anatakiwa ikomae na ikue vizuri. Hiyo misuli inahitaji protein. Lakini kwenye tumbo la ng'ombe kuna kitu kinachoitwa microbes. Microbes ni normal flora. Hawa normal flora ambao wapo kwenye tumbo la ng'ombe ndio wanaozaliana kwa wingi, baadaye wanakufa wengine, wanakuja mpaka kwenye omasum, kwenye abomasum, na kuja kwenye small intestine, wanakuwa digested, wanatumika kama source ya protein. Kwa hiyo ng'ombe, soya
au protein, direct protein source sio issue sana kwake, kwa sababu ana uwezo wa kupata indirect protein kutoka kwenye nini, kutoka kwenye rumen, kutokana na hawa microbes. Sawa, kwa hiyo tukubaliane kwamba hawa microbes wapo kwa ajili ya kuprovide protein source kwa ng'ombe. Ng'ombe anakamuliwa maziwa, maziwa ni protein, kwa hiyo anaondoa protein, ana deplete a lot of protein, kwa hiyo anahitaji replacement. Lakini replacement nayompa kwenye pasture haimtoshelezi. Kwa hiyo sasa unatakiwa utumie vitu kama hivi ambavyo ndiyo hii tunasema ni nani protein nitrogen source. Nani protein nitrogen source, nimekwambia ni compounds au vyanzo ambavyo vinaweza kutumiwa na bakteria na kubadilishwa kuwa protein. Ukimpa ng'ombe huyu urea, hii urea ina nitrogen, na utakubaliana protein compound yake ime made up with nitrogen. Kwa hiyo huyu bakteria ataweza kuconvert hii protein, hii urea kuwa nini? Kuwa protein. Sindi. Kwa nini? Kwa sababu urea ni source of food kwa huyu bakteria. Kwa hiyo atakuwa amepata hii bakteria, wakishapata hii nitrogen wanaweza kuzaliana kwa wingi vile vile. Sindi. Kwa hiyo unapokuwa una majani ambayo sio bora, una majani ambayo sio bora, huyu mnyama ili aweze kusurvive inabidi utumie vitu kama hivi ambavyo ni nani protein nitrogen, ambavyo baadaye vitakuwa converted kwenda kwenye protein, lakini vile vile bakteria huyu atavitumia kama source of substrate kwa ajili ya yeye kuzaliana, kumultiply, kuwa wengi kwenye tumbo, na baadaye hii population nyingine itatoka hapa, itapita kwenye matumbo mengine na itaenda kwenye boma za small intestine, itafyonzwa na kuwa chanzo cha protini kwa ng'ombe. Kwa hiyo mnyama yoyote anahitaji balanced diet ambayo ina virutubisho saba, ambayo carbohydrate, protein, half fat, CDO, anahitaji minerals, anahitaji vitamin, anahitaji roughage, anahitaji na water. Kwa hiyo kwa ng'ombe carbohydrate ni very important, tunaipata sana kwenye mahindi, si ndio? Lakini fat tunaweka mashudu kidogo, lakini protein kwake huwa anaipata indirect kulingana na nature ya digestive system yake. Kwa hiyo unapompa huyu mnyama soya nyingi au direct protein, inaenda kuinterfere na hawa microbes, unaenda kuaffect population ya microbes. Kwa hiyo technique ya kupata protein kwa ng'ombe ni kutumia non-protein nitrogen source, ndio rahisi na ni nafuu vile vile, kwa sababu sio gharama sana ukikompea na vitu vingine. Kwa hiyo hii itatumika kama source ya nitrogen, itasababisha mnyama wako kama alikuwa amekonda, manake aanze kurudi. Hii inatumika kwenye steaming up, hata watu wanao nenepesha ng'ombe mara nyingi sana wanatumia, kwa sababu ni rahisi kumnenepesha ng'ombe kwa tekniki hii kuliko tekniki nyingine. Sio, umenipata hapo? Ehe. Lakini vile vile hii nitrogen, non-protein nitrogen source, ili uweze kufanya kazi inahitaji cofactors nyingine ziwepo. Yaani kwa mfano hapa huyu bakteria hizo convert, kuna kitu kinahitajika hapa, kwa mfano sulfur. Kwa ziko sulfur ambazo ni feed grade. Unapo provide urea unachanganya na sulfur ili huyu bakteria aweze kuichakata vizuri, hii iweze kutengeneza protein. Kwa hiyo unaposema non-protein nitrogen source ni substrate au ni vitu ambavyo vinaweza kubadilishwa kuwa protini, ndiyo maana harisi ya nani protein nitrogen source. Lakini kuna protein source, hizo sasa tayari ni tunasema ni protini. Kwa mfano soya ni protini, si ndio? Nyama ni protini, kwa hiyo hazihitaji kuwa converted. Lakini unasema nani protein nitrogen source ni vitu ambavyo vinaweza kubadilishwa na bakteria kuwa protini, na hii tekniki inakuwa applicable kwa ruminants kama hawa, kwa sababu wana uwezo wa kutumia microbe kufanya kazi hiyo. Kwa mbwa haifanyi kazi vizuri, sema haifanyi kazi kwa sababu nature ya digestive system ya kwake. Kwa hiyo sasa unapokuwa na ng'ombe au shamba umelitembelea, unagundua ile shamba lina shida, si ndio, kwenye masuala ya nutrition, majani yanayotumika sio mazuri, jaribu kutumia technique hizi, zinaweza zikasaidia, si ndio, kuboresha afya za wanyama. Unaweza ukalisha sana mnyama na asinenepe, kwa sababu kulisha sana sio solution. Anachokula naweza kukitumia, amekula huyu ng'ombe let's say kilo ngapi, kilo kumi, si ndio, kwa siku, si ndio, amekula kilo kumi, lakini
hapa katika hizi kilo 10 ameweza kutumia 50% tu ya hizi kilo. Haiwezi kuwa na matokeo, ni sawa sawa kuwa amekula kilo 5 za quality pass. Kwa hiyo unajaza tumbo ambalo unajaza rubbish ninasema. Kwa sababu ulichokijaza hakina value. Kwa sababu unachokijaza hawezi kukitumia, gumu very difficult to digest. Lakini nutritional value ya hayo majani iko chini. Ina maana kiwango cha nutrition ya hayo majani yako chini. Kwa hiyo kwanza mkulima lazima aweze kusource majani mazuri. Although ni natural pasture, lakini unaweza ukaselect unapovuna jani lililokomaa sana, sio zuri. Chukua jani ambalo halijakomaa, unalihifadhi, unalikausha, lina nani, unampa mnyama. Lakini vile vile ukishaanza kuselect majani, kwa sababu vile vile yana poor quality ya nutrition, unaongeza na hivi vitu vingine, supplements nyingine ambao ni nani protein hydrogen source, zinasaidia kwenye kuongeza uzito au kurudisha afya ya mnyama. Mimi nadhani nimeeleweka.